Hasa venye nilikuwa nakuambia. Mimi bwana mimi niko nataka mrembo bwana. Nataka kula na mrembo. Si ndio sasa unajua watu ukisimama kula hata kuuliza oh wewe una bibi. Utakuja kutunyang'anya mabibi. Unaona? Unajua nimefanya uchunguzi nimepata ule jamaa. Hii ndio kitu hata watu wamemkataa wengi. Nani huyo? Hajaoa. Si mwanamke hii ya kufunga nywele. Utoa manywele kwenda chui. Ndio. Manywele refu kushinda maisha yake. Refu kushinda maisha. Yaani ni kweli. Sasa nataka unitafutie bwana, unitafutie mrembo bwana. Sasa nitafute mrembo kwanza ama nitafute kura? Ah, wewe achana na kura kwanza, mrembo alafu kura lazima ku. Lakini usijali, tunachoa connection ni mimi. Connection ni mimi bwana. Sasa si upige hiyo. Unajua hii mtu mwingine amenidanganya bwana ananiambia. Sasa huyo ananitafutia wapi? Unaweza kuwa unamtaka siku gani? Si hata leo. Leo. Eh. Ngoja. Bora usiniletee ile ya kuanzia 20 ama 10. Meji inaanzanga 00. Eh, mimi nakuletea hata iko negative 0 na negative 0. Ah, eh, negative. Ajanta hata. Ndio hiyo sasa, hiyo ndio nataka. Ndio hiyo sasa, wewe usijali. Mimi sijali. Sasa tutafanya aje? Hiyo. Awe ni achie si chama ni yake tunataka. Ujamaa mwingine amenidanganya sana bwana. Amenipeleka na kwa ule mwembo nimeshuka. Sijui yeye anaenda pale sijui. Amana ni nani anga vile kana kuanga. Kana kuanga fupi. Kana pena warembo sana. Kana pena akija kana. Sana shinda. Eh nana. Kwani wewe ushamuona akiwa naye? Na ni kweli kama ama yeye ndiye anaenda kujitetea pale. Na unajua mimi nampeanga mpaka pesa ya kununua bana mboga. Anapeleka ule mrembo. Ule mrembo bana hata siku moja tujai kutana. Ananiambia siji tunafika hapo kwa stairs ananiambia wewe kaa hapa. Wacha niende nimuongeleshe. Sasa imekuwa sasa ni kama anaongea kidogo kidana kuja kwako. Yeye ananiambia. Ama ni kama ananicheza si ndio? Yeye anakucheza bwana. Hii ni striker sana. Nimeshuku sana. Huyu jamaa. Hakuna kushuku ni ukweli bwana. Ni ukweli. Sasa tufanye hivyo tuachane na mambo yake. Ngoja kesho nikikuta vizuri hivi usichali. Sasa najua ndio ndio. Naweza kuleta information. Na usisahau mambo ya kura bado. Niko nataka kuna mtu nimeambiwa buganga fulani mahali. Nataka kuenda kuona hiyo. Unajua ni buganga bwana ndio ya nini? Si huyu jamaa hata huyu jamaa nimesikia tayari ameenda kwa buganga. Ndio anishinde kura. Sasa atanacho kwa mwanga na yeye ndio buganga. Yeye ni mganga. Yule. Kwani zile manyere yeye anaonanga. Ni manyere mrefu. Sasa ni afadhali hata mimi niende kwa mganga. Unaona? Bana. Hiki tu waza chukua tuko na namba. Ni nini wewe? Tuko na namba? Eh. Hapo sasa hapo sasa ndio. Si najua. Connection ni mimi kwa wewe sijali. Haufai kuchali hata kitu. Eh. Tuanze na mrembo. Sawa. Hii ni cha kuambia. Kuna baadaye. Nalo hiyo hiyo mrembo hizo haitachukua hata siku moja. Si ndio? Basi huyu si unanichoa bwana. Eh hata ule basi hata ule ndugu yangu. Eh? Anaosha yeye ile mrembo yangu unajua. Ah hata sasa bwana. Ndio unajua sasa si unajua si kikwetu hakuna mwenye mdogo anaweza kuwa ameoa alafu hizi hapo. Ni padre na yana hii anafanyaje sasa? Si vibaya. Sio vizuri na yeye si angote kitoto. Bwana. Ndio anafanyia hapo hivi. Na wewe hapo unateseka tu. Bwana. Yeah? Napigwa na baridi. Sasa tufanye hivi. Baada tupigane makofi na tuwe na baridi. Kungoja za ngapi? Ah, si nana za kutafuta asubuhi vile ninakuta hivi. Ah, kwanza hata niende hivi sasa hivi. Sasa wewe asubuhi unanipeleka mbali sasa. Achana na asubuhi. Nana leo jioni. Kwanza si natakuta. Kwanza si vile natafuta hivi, sentaribaya sinajua. Ah, si baadaye kwanza si kwani. Najui nanipea motivation bwana. Yeye hata anaenda hivi. Ngoja. Kwani wewe? Kwani ukimuleta unaniegea kwa kitanda? Unataka nikulipe? Acha bwana mambo yako bwana. Si unamuleta mimi najitetea kwanza. Mambo ikienda sawa. Unadhani kasi kidogo. Si mimi naenda. Kutoa maneno hapa kwa tidaya mwapo mpaka iongee vizuri. Kwa didina. Wewe unasema nini? Wani pe baba. Sawa, chioni nitakuja nikwambie. Usisahau kura bado. Kura bwana, hiyo ni kitu ya kila siku. Tunaenda kutafuta watu bwana. Sawa sawa, wewe fanya hivi. Eh. Acha mimi niende. Ah. Alafu tutakutafuta hiyo masaa mengine, ndio? Sawa sawa, wewe usijali. Ah, si. Bora si sawa bwana. Nitasahau acha tena. Ni basi bwana, tafuta kura. Tafuta mboka hiyo. Tangu nikuje huku, maisha inanikonga, warembo wapatikani. Pati kuna Kenya nilituma CV.
Naona kana pita pita hapa sijui. Acha nijaribu. Anaongea na kana ni sasa kana kucha ama ni. Naona kama mtu kama yeye. Hizi ni baraka za Mungu. Acha nichikaoshe nione kaza kata nikode ama kata pita tu. Mambo. Hey. Bado unangoja sio? Eh, hebu kuja uone. Rudi kidogo. Rudi kidogo haraka sana nini? Sasa umeamkia wapi mapema? Penye mimi nimeamkia inakuswaje? Kama mlilala nja. Sisi na nani? Na bwana yangu mko mbele. Sasa kama tulilala nja what do you want? Niko na unga. Tunaweza koroka uchi chupatu ni asubuhi ikifika saa 7 tunapika ukali. Yaani hii maisha ikutesa na mimi niko. Shida yako inakuanga nini wewe mtu? Hapa hakuna cha shida. Nikitani sinisha hii tumako sifi na unachua huku ni chibu. Sasa situtumia hii sifi tena. Sifi ndo nini? Kwa nuku enda shule kwa? Sifi. Inaitwa CV. Siporo umeelewa. Ok pass. Si umeelewa ile tili yangu nishai kutupia 1, 2, 3 mistari. Mistari hivi ukaniambia sijui. Bado sijafika. Lakini sasa nikitani nimefika kwa. Umefika wapi? Ile refu yenye unataka. Cheki umsee. Kwanza unapenda waluya na unajifanya rudi hapa. Wewe tafadhali heshima yangu nako idumu. Unapenda waluya na maanisha nini? Shida yako ni gani? Mimi nakupenda wewe. Na si mkombero ni mluya. Mkombero ni mluya ndio lakini napenda mkombero peke yake. Kuna mwanaume mwingine mluya umeniona na yeye. Ananishindia nini? Urefu bwana. Urefu na mimi niko na pesa kumlipa. Pesa gani? Huko nyumbani niko. Pesa unajianika hapa kama mahindi pesa gani uko nayo wewe? Kwani kitu. Huko nyumbani yeye aliuza shamba yote amepaki na plot. Mimi niko na maeka. I care less bro. As much as ni bwanangu, wewe unafanya nini hapa kwa Joe? Unajanika kama mahindi. Yeye hata kama hana pesa, ni bwanangu. Ni Joe utapita nje imekutoa kwa nyumba, hauna kitu. Nakaa mimi kulala nje ukiniangalia nakaa kulala nje. Ah si hivyo pass. Na ni nini kama si hivyo pass? Ni nini? Acha kierere msichana. Tulia, hii maisha unajua. Utaringa hivi kesho yake mkombera anakuacha unarudi unahurumisha na pia. For your information mkombero hawezi niacha. Utakuwa ume move on ndo kusema nini? Utakuwa ume move on na mkombero. Hapana, ndakuwa nimepata pipi mwingine hata mwenye anakuliko. Sasa fanya hivi, wewe enda tafuta hiyo pipi mwenye ananishinda. Ani hivyo tu ndio umekataa? Hivyo tu. Hata kufia huko. Nifute kuongea kwanza alafu utafute. Hata na hiyo nusu ploti ya mkombero hata nikoshua pia inja ya yenye nampika hiyo hii town itafanya akause kote mbaki pura hapo. Na mimi padi ilikataa mani. Nimefikiria leo fomi na chipa lakini kasichana padu tu kana nituzi kana.